aje. Unapiga tu lap yako fresh. Alafu cheki ki briefcase. Alafu ukifungua tu ndani hivi. Mwanzo unacheki iko na mita 5 jo. Niku na betri hizo tu. Na hiyo ni gari mpya. Joro, mambo vipi? Eh, ah. Vipi majamaa, habari asubuhi? Eh, hey, poa. Hey, matro, mbona umechelewa hivyo leo? Nilikuwa nataka unioshe gari. Nikuulize. Kwani umelala hapa? Hapana. Zi, nimenini, unajua nimerauka mapema, so nikaona nilete gari saa hii badala kuleta baadaye. Nini? Oh, hizi ni nini? Unajua ni vile niliona mguu wangu imeanza kufura, so nikaona ni nini? Ni Joro. Siseme tu ukweli usaidii. Tunajua tu una pahali pa kulala na Joro. Na si ndio umetoka kubrush meno? Zi. Ha, si hivyo unajua ni vile nime wait, umejuaje? Niangalie kwa kioo. Yani wewe ulifight siku yako ya kwanza high school. Yeah. Na kwanza with a form 4 student. Ai, unajua hiyo siku mimi ndio kama ni mbaya. Hey. But you see that day misi kulala. Niko nimekaa hivi manzo uoga imenichapa. I was just waiting nisikie mtu akiamka kwa dome. Ningehepa hadi home. Siku hizi mabwana kuna bahati sana. Hakuna monetization. Ah, wana bahati. Do you know mimi niliambiwa nichore giza. Eh? Niliambiwa kwanza siku moja ati nichore keki na utamu yake. Yeah. Wewe mbona una kumbe ni wewe Cobra. Benje. Baria. Si mbaya hata nilikuwa nikupigia simu. Alafu nini kufanyika? Namba yangu ilipotea. Pesa zako utazipata by Friday. Friday gani? Ni Friday yako. Kwani waifiki? Kwani wewe unadhani mimi nafanya kazi aina gani? Wewe biashara zako zinaendelea na mimi nimesimama tu hapo. Ama unadhani sijui ulipata pesa last week? Nilipata. Nilipa school fees ikaisha. I promise by Friday nitakuletea check na nikuongeza kitu kidogo. Brother. Tunaenda hivi leo sana. Utapatikana. Una stock imejazwa vilivyo. Iko lakini hakuna kazi. Hakuna kazi lakini na doa ya kununua simu. Hii simu hii ni mzee alinibaia. Hizi ni za kunifanyisha kazi ya kuwafuata fuata. Fungua buti. Uba.